Mimi naitwa Vanilla Price, natokea Manzese, lakini napatikana katika studio za Flexible Music ambako inapatikana Sinza Lego hapa Shikilango. Mimi ninachokiamini, ukifanya kitu kizuri tunaweza kufika sehemu, ila wapo baadhi ya wasanii wakubwa wenye tabia za ajabu ajabu kwamba tunaona tunakuwa nao, na wapo ambao tunajaribu kwa yani anapokuwa na shida ndo anakutafuta wewe underground kujaribu kumsaidia kumwandikia ngoma moja au kumpa mawazo. Basi mwisho wa siku akifanya kitu kikienda na kuona wewe kama kopolachoni hana time tena na wewe. Kwa hiyo mimi naamini time tu ikifika hakuna kitu kinachopinga. Hata kama atashindwa kufanya chochote ili kufika, naamini lakini muda wako ukifika utasogea.